السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أولي الله وسلم اللهم كثيرا يوم لقاء الله. أما بعد، leo somo letu linazungumzia zawadi bora kwa mtoto. Zawadi bora kwa mtoto. Zawadi bora kwa mtoto. Sisi watu wengi tunafikiria zawadi iliyo bora kwa mtoto ni kumpa elimu. Na wengine wanafikiria zawadi bora kwa mtoto ni kumpa mali. Ndio zawadi bora. Huku ni kujidanganya. Somo letu linasema zawadi bora kwa mtoto. Unaweza kusema sasa sungusungu, kama elimu sio zawadi bora. Na unajua tunawafundisha watoto elimu hizi muda miaka mingi kweli kweli, tukijua huo ndio ukombozi kwa mtoto. Au mtu atajenga majumba mahivi makasiri, ili akifa watoto wake awaachie kitu bora. Hivyo vitu si bora. Sasa utajiuliza sungusungu, kitu bora ni kipi? Sikiliza maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi iliyopokelewa na At-Tirmidhi na Al-Hakim. Na kwa nini tunaita darasa hili? Tunaita darasa hili kwa sababu leo mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu umekuwa ni mkubwa sana. Mmomonyoko wa maadili kwa vijana umekuwa ni mkubwa mno. Zamani sisi tukikua tulikuwa tunafanana na tabia za wazee. Na lazima ujue kijana bora ni yule mwenye tabia za uzee, na mzee hovyo ni yule mwenye tabia za vijana. Kijana bora ni yule mwenye tabia za uzee, ana tabia za utu uzima. Lakini mtu mzima hovyo ni yule mwenye tabia za vijana. Sasa sikiliza, zawadi bora ambayo unaweza kumpa mtoto wako inazungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin. Ma nahala walidun, hajapatapo kutoa zawadi bora mzazi, waladahu, kumpa zawadi hiyo mtoto wake, afdala, iliyo bora zaidi, min adabin hasanin, kuliko kumfundisha adabu iliyo nzuri. Manahala walidun, hajapata kutoa zawadi mzazi, waladahu, kumpa zawadi hiyo mtoto wake, afdala, zawadi iliyo bora zaidi, min adabin hasanin, kuliko kumfundisha mtoto, kuliko kumrithisha mtoto adabu sahihi. Sasa we mzazi mwenzangu, umempa mtoto wako adabu sahihi? Na somo la adabu ni somo pana sana, hasa ukilisoma kwenye Madariju Salikin, kitabu cha Imamu Ibn Qayyim Jauzii. Ukisoma adabu humo ni bahari. Hakuna kitu bora
ambacho mzazi anaweza kumpa zawadi bora mtoto wake kuliko adabu sahihi. Na leo baadhi ya walimu zetu wameacha kufundisha masomo ya adabu. Hao maimamu waliotangulia, hao salafi waliotangulia walijifundisha adabu zaidi ya miaka 20. Wako wanatuoni walijifundisha adabu miaka 20. Wako wanachuoni wajifundisha adabu tu miaka 12. Anajifunza adabu peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukipata adabu ndio umepata vitu vyote duniani. Ukipata adabu sahihi, ujue umepata vitu vyote duniani. Na adabu huwa inamfunza hata mtu jinsi ya kunyamaza. Unajua watu wengi hawajui kama kunyamaza ni fani. Kunyamaza ni fani. Na wako watu walijifundisha fani ya kunyamaza miaka 20. Anajifunza kunyamaza tu. Lakini huwezi kuijua fani ya kunyamaza kama huna adabu. Adabu. Na leo ndio unakuta watu wanatukana wacha Mungu, watu wanatukana mashehe kwa sababu ya kutokuwa na adabu. Na hata baadhi ya farka zisizokuwa na msingi, baadhi ya farka ambazo hazina msingi zimeletwa na watu kukosa adabu sahihi. Kwa sababu hata ikhtilafu zina adabu zake. Kuna vitabu vinaitwa Adabu al-Khilafi au Adabu al-Ikhtilafi. Kuna vitabu kabisa vina adabu ya. Kwa hiyo adabu inaingia pote. Kwenye kusema kuna adabu, kwenye kuvaa kuna adabu, kuna kutembea kuna adabu, kwenye kuzungumza kuna adabu, kwenye kuingia chooni adabu, kwenye kula kuna adabu, kwenye kusalimia adabu inaingia kwenye vyote, hata kwenye kuswali kuna adabu zake. Kwa hiyo nimeleta somo hizi kwa sababu maadili yameporomoka. Kuanzia baadhi ya mashehe maadili yameporomoka, na ukiangalia ni kukosa adabu, msingi wa adabu sahihi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Sallallahu alayhi wasallam anasema, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin. Hakupata mzazi kumpa mtoto wake zawadi iliyo bora zaidi kuliko adabu sahihi, kuliko adabu njema. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Sikiliza adabu. Hadithi ya pili ambayo imepokelewa na Tirmidhi pia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, li an yu'addiba ahadakum waladahu li an yu'addiba ahadukum waladahu khairun lahu min an yatasaddaqa kulla yawmin bi nisfi sa'in ala masakin. Li an yu'addiba ahadukum, ikitokea mmoja wenu akamfundisha adabu waladahu mtoto wao, mtoto wake, li ayuadiba ahadukum waladahu, kitendo cha mmoja wenu kumfundisha adabu mtoto wake, kile kitendo kile, khairun lahu, ni kheri kwake sana, min an yatasaddaqa, kuliko kutoa sadaka, kulla yaumin, kila siku, binisfi swa'i, kwa nusu ya pishi, alal masakini, kuwapa maskini. Ona ubora wa adabu. Yani huyu mtu mmoja anamfundisha mtoto wake adabu, huyu mtu mwingine kila siku anatoa nusu ya pishi. Unajua nusu ya pishi ni kilo moja na robo, hiyo kila siku anatoa nusu ya pishi kumpa maskini kila siku. Fikiria kwa mwaka mzima, chukua hiyo kilo moja na robo kwa mwaka mzima atoe ampe maskini kila siku, na huyu anamfundisha adabu mtoto wake. Huyu anayemfundisha adabu mtoto wake anapata thawabu nyingi zaidi na anapata ubora zaidi kuliko yule ambaye anayetoa sadaka kila siku nusu ya swai kumpa maskini. Adabu. Hadithi ya tatu ya Mtume Muhammad SAW ambayo amezungumzia Abdul Razak katika musannaf yake, anasema Mtume SAW, alimu auladakum
Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu, wa ahalikumul khaira, na familia yenu, jamaa zenu wafundishe khairi, wa adibuhum, lakini kipaumbele hasa wafundisheni adabu. Alimu auladakum, wapeni elimu watoto wenu, wa ahalikum, na muape pia familia zenu alkhaira, mwafundishe elimu ya kheri na mambo ya kheri, lakini waadibuhum, kipaumbele wafundisheni adabu. Leo hakuna hata adabu ya kuvaa, mtoto anavaa katakei na mzezi anaona ni kitu cha kawaida. Hadithi ya nne, Mtume SAW asema akrimu auladakum, wakirimuni watoto wenu, wakirimuni watoto wenu, wa ahsinu adabahum, na mzifanye ziwe nzuri sana adabu zao. Akrimu auladakum, wakirimuni watoto wenu. Unaweza kusema sasa tunawakirimu vipi? Mtoto mkirimu vipi? Mtoto anatakiwa umshauri. Mtoto siku moja moja unaweza kuwauliza watoto nyumbani kwako kutokana na uwezo wako. Wewe mnataka tule nini leo watoto? Najua sisi wazazi huwa hata watoto watatu waulize hata siku moja. Yaani ikaza kuni kuemea kuleta tu. Una uwezo kununua makuku, makeki, manini manini waleta tu. Uenda watoto wanataka bajia je? Lazima tuwakirimu watoto. Kuwashauri. Nabillahi Ibrahim anaambiwa mchinje mtoto wake, lakini anamwambia, anamshauri, inni ara fil manami anni adhawuka fanzur madha tara. Anamshauri. Lakini pia kuwakirimu watoto ni kuwapa majina mazuri. Majina ambayo yana maana, majina ambayo yana historia sahihi. Unampa mtoto wako. Alafu wa ahsinu adabahum, lakini zifanyeni vizuri sana adabu zao. Naona hadithi zote zinazungumzia adabu. Tumalize hadithi ya mwisho, tufunge darasa letu hapo, na tutakuja kuzieleza huko aina za adabu. Na ndio maana tulisema kule katika haki ya mzazi, anapoingia wewe utokaa lazima usimame, na anapotoka lazima usimame. Hiyo ni adabu, lakini adabu hizo hazipo. Leo nakuta mtoto anampa mzazi wake kitu kwa mkono wa kushoto. Ndivyo Mtume SAW amesema hivyo. Mtume SAW anasema ukitoa toa kwa mkono wa kushoto kwa kulia, na ukipokea pokea kwa mkono wa kulia. Hii mtoto analeta kwa ndo uzungu eti. Mtoto wako anakuwa hana adabu. Hadithi ya misho, ziko hadithi nyingi, lakini tuchukue ya tano. Min haqqil waladi ala walidi, miongoni mwa haki za mtoto anazomdai mzazi wake. Min haki alwaladi ala walidi, miongoni mwa haki za mtoto anazomdai mzazi wake. Anyuhasina adabahu, ya kwanza ni kuifanya iwe nzuri sana adabu ya huyo mtoto katika hak. Na kule kiyama tulisema kuna vituo 50. Kiyama kuna vituo 50. Utakuta kuna kituo cha mtoto atadai haki yake kiyama. Kwa hiyo kama ukumfundisha adabu mtoto wako, atakuja kukuganda. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ambao wazazi watawakimbia watoto, utamkimbiaje? Utamkimbia mtoto wako kwa sababu atakuwa anadai haki zake. Sasa Mtume SAW anasema min haqqil waladi ala walidi ala alwalidi, miongoni mwa haki ya mtoto anayemdai mzazi wake, ayuhassina adabahu, ni kuifanya nzuri adabu yake, wa yuhassina ismahu, na alifanye nzuri jina lake, amwite jina zuri, jina ambalo lina maana, jina ambalo lina mantiki. Tutaishia hapo kwa kuonyesha msisitizo wa wazazi, tusikimbilie sana. Siku hizi mtoto mdogo tu hata miaka miwili hajafika, tuition. Mtoto hata kusalimia hajui. Mtoto hata kutanguliza mguu wa kushoto kuingia chooni hajui. Yaani mtoto wako yuko tu hapo nyumbani. Mtoto ana manywele ya ajabu ajabu. Kwa hiyo katika haki za mtoto anomdai mtoto ni adabu sahihi. Lakini pia mzazi anatakiwa ampe
mtoto wake jina zuri. Usimwite mtoto wako Dhakarul Khufash. Dhakarul Khufash. Wasomi wanajua Kiswahili chake. Tunaishiliza hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.